Nimeshukuru kabisa kwa kunitambua. Nimefanya na nimesema kabisa tutakufa na papa. Nimeambia watu wangu hata kama mnataka kuniue, mniue hata nisipo uawa nitakufa. Amekuwa akinitishia kwa kifo mimi naambia mniue. Papa nitasimama na wewe mpaka taiga ya mwisho. Kuna siku nilikuja kuna factory brook ulikuja ukataka kufungua. Hiyo factory ichafunguliwa mpaka saa hii. Mwenye hiyo factory alitishwa na kwenyenye kutoka Rift Valley. Ati asifungua hiyo biashara ambapo angeachiri watoto wetu. Juzi, watoto wetu walifanya maandamano, wakatumia live bullet, akaua vijana wawili. Buruk, kama ule mzomoe anaweza kuwa kosa kuhurumia watu wetu huko, sasa maisha iko namna gani? Na baba, asante sana. Basi tukimalizia yale mashtaka ya Maina Njenga, wale mawakili ambao wamewakilisha Maina Njenga, moja ni Mata Karua, semeni Eugene Wamalwa, semeni na mimi hapa, na sisi wote tuna act na instructions ya baba. Nataka Gachagua ajue ya kwamba anything that happens to Maina Njenga from today, na huyo korir mtajua ni nani ataua Maina Njenga. Asanteni sana. Muko tayari tuombe baba tufungie mkutano? Muko tayari tarehe 7 mwezi wa 7 tuende kazi? Hebu nione mnawaambia baba muko tayari. Karibu baba. Karibu DJ, wachilia kitu. DJ.